cho mutundi charity. Urimbo urimbo. Moyoni yako. Kusaza marwa marwa. Tiba na kujabui na wani mnonga. Mitre. Vinzi ni mwanya ka sister charity. Na sikeni yaka makumi ya dhulu kwesho mbuna. Kwenye ni sawa na ninyenda kubanjole chesho mbuna chande chiti. Mwakoni tintuira mfiru jikumara kaire kalingwa. Kwa mtuira nimebuza mwondia harichi. Derek, you are here. How are you saying? Echesho mbuna ni wachia tomu ntu. Kahani kwa msuka zinwa mwetantare. Odia ya terwa deus producer. Kana wakuma nyatai tastisi nwakuwa sile video. Bona nava anavaha. Kana hafta, ete chiturumundu wacheta meji ni Mbarara. Mimi, mwaba ntutantile kwa appreciate nga miski iti yoni nyankole. Mwata mga kutereza platforms zo kukorela. Siku za jamba minji. Thank you.